Masomo ya Misa Takatifu, Jumanne, Juma la 32 katika kipindi cha kawaida, mwaka C. Somo la kwanza, Tito sura ya 2, mstari wa kwanza hadi 8, kisha mstari wa 11 hadi 14. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Tito. Mwanangu, uhubiri yaliyo kadri ya mafundisho harisi. Wazee wasiwe walevi, wawe watu wa heshima na wa kiasi, imara katika imani, upendo na uvumilivu. Kadhalika wanawake wazee wawe na mwenendo mtakatifu. Wasiwe wasengenyaji wala walevi, wajue kufundisha vyema, waweze kuwaongoza akina mama vijana, kuwapenda waume zao na kuwapenda watoto, kuwa na kiasi tena safi. Watuzaji hodari wa nyumba, wema, wakiwanyenyekea waume wao, ili neno la Mungu lisije likadhalauliwa. Pia uwahimize vijana kuwa na kiasi katika mambo yote. Wewe mwenyewe uwe mfano wa matendo mema. Mafundisho yao yawe kweli tupu na yatolewe kwa utulivu, tena kwa maneno manyofu yasiyoweza kupinduliwa, kusudi adui waibishwe kwa sababu hawapati kisa cha kusema mabaya juu yetu. Maana neema ya Mungu imetokea kwa kuwaokoa watu wote, nayo itatuongoza kuzuia asiyo ya Mungu na kupinga tamaa za kidunia, tupate kuishi duniani hapa kwa kiasi, kwa haki na kwa uchaji wa Mungu, tukigoja heri tunayoitazamia na ufunuo wa utukufu wa Mungu mkuu na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yeye amejitoa mwenyewe kwa ajili yetu ili atukoboe katika uovu wote na ajitakazie watu walio mali yake ya pekee na wenye bidii kutenda mema. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana, Zaburi sura ya 37 mstari wa 3 hadi 4, 18 na mstari wa 23, mstari wa 27 na 29. Kitikio: wokovu wa wenye haki unatoka kwa Bwana. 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 Umtumaiye Bwana na kutenda mema, ili ukae katika nchi, ule chakula kwa salama, uwe furaha yako katika Bwana, naye atakujalia haja ya moyo wako. Wokovu wa wenye haki unatoka kwa Bwana. Bwana hutuza maisha ya mkamilivu, urithi wao utadumu milele. Bwana huimarisha hatua za mtu, Mungu hupendezwa na mwenendo wake. Wokovu wa mwenye haki unatoka kwa Bwana. Epukana na mabaya, utende mema, nawe utakuwa na makao hata milele. Watu wa haki watarithi nchi watakao
Mwana, ukovu wa wenye haki unatoka kwa Mwana. Neno langu asema Bwana, na mbamba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Luka sura ya 17 mstari wa 7 hadi 10. Wakati ule Yesu alisema, ni nani kati yenu mwenye mtumishi wa kulima au kuchunga atamwambia anaporudi kutoka shambani, njoo mala starehe? Je, hatamwambia niandalie chakula, jifunge kanzu, nitumikie mpaka nitakapomaliza kula na kunywa, ndipo utakula na kunywa wewe? Je, utamshukuru mtumishi kwa sababu amefanya aliyoamriwa? Nanyi pia mkishafanya yote mliyoamriwa, semeni, sisi ni watumishi wasio na faida, tumefanya tu tuliyopaswa kufanya. Injili ya Bwana. Sifa kwako e Kristo.